ametulea hapa Nakuru katika kanisa la APCA na tumefanyika watu kwa sababu tunapendana. Thank you so much. God bless you. God bless you, Bishop. Hallelujah. Praise the name of the living God. Bwana wabariki. Ai, the founder father wa JCM. May God bless you. JCM members, may God bless you. Ni mwamakia muno. Ni duraga ndimuonaga na mairia umuthe niko ndani, ndani, ndani kabisa. Pigia Yesu makofi mazuri. Yule mtoto kama vile baba askofu amesema, tunamwagia mafuta leo. Nimekuja nimsukume, nimuongezee mbegu azae mazao zaidi ya JCM. Kwa sababu baba yenu ni baba wa upendo, na nyinyi mtajia upendo kama baba yenu. Ni baba mpole, na nyinyi mtakuwa wapole. Ni baba mwenye nguvu, na nyinyi maisha yenu yanabadilika mkuu wenye nguvu. Na gotire kendo muriaga tondu babaji ndari kendo aga ngai aromu rathima na mweke wega ndikona kwaria tondu ngai ndangituma anafi eri rita rimwe. Nabii wa leo ni baba wetu founder father wa JCM. May God bless you, my son and spiritual dad. God bless you. Thank you. Amen. Tupigie Bishop Mwadime makofi mazuri. Na tondu ndirenda ndaje kuruta igongona ndikagia interference. Dina my cousins meharia ago wewitu rugama ado acio ni aitu one mshirika witu etago nyina wa daka aikaraga choma nyina wa hana kota ngirwa ithu ri muthoni witu na kenyina wa hana twenda irie kairitu etago nyina wa asami thengio nyina wa hana na nyina wa daka ni kurumira maguta maya uri anake etago ngendo athomaka kanitha wa PCA guko Gilgil na nitumwendete na kiocio ngetagwo Wambui. Wambui ni wendiratigire aikarie idi tondu aciari itu ni aidi agathikagiriria uria marauga nake aikaraga choma na nawapenda sana kwa sababu mnanipenda zaidi. Wakati huu allow me for some few minutes niwalete mjumbe wenu wa hapa awasalimie, ndio akimaliza mimi niingie katika ibada kwa sababu mnaona anga vile inakaa. Kwa hivyo tukaribishe mheshimiwa Martha mbunge wa hapa Gilgil aje awasalimie katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana mheshimiwa Martha. Karibu, karibu, karibu sana. Baba Askofu, Bishop Ben, Reverend Joy, Bishop Mwadime. Good to see you. The last time tulikuwa na wewe haukuwa unaweza kutembea. Alikuwa na injury, sasa anakimbia kama kijana. I'm very happy to see you. Wachungaji wote ambao wako hapa, viongozi, wana JCM kutoka mbali na karibu. Nimesikia kuna Njoro, Molo, Nakuru, wapi kwingine Nakuru? Eh? Igaton, maji mazuri, ginyakorea jiare iro. Korea jiare iro kagema wako hapa. Nyinyi wote, may God bless you kwa kukuja. Kama unaniona nisalimieni tu hivyo. God is good and all the time. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa Martha Wangare, mbunge wa eneo hili. Mimi Bishop, I'm very embarrassed sababu nilikuwa nikuje bypass kabla ukuje hapa. Sasa sikuja bypass, mumezaa mtoto, nikaona wacha nikashuhie mtoto. Kwa hivyo happy birthday kwa wana JCM wa Gilgil, na wamenipea pressure sana sababu wamefungua kanisa inakuwa ndogo, wanahama hawa. Ndumoorie matharake iganira. Na vile sasa Reverend Joy ametangaza hapa, redressiria tori akagoku stadium yakakanitha stadium ni ndo nituko need space. Lakini tumesema karibuni sana, msikie mkiwa nyumbani. Na mimi nilitakwambia kitu nilikuambia tukiwa pale Maimahiu wakati kulikuwa na mkasa wa maji. The reason Mungu anabariki mtu, hata mimi the reason hawa watu wa Gilgil wananichagua, na si mara moja, ni mara mbili. Labda si barabara ama kitu umefanya, ni mtu yatima ama mtoto ulisaidia mahali mukigeana kirekaniro na Ngai. Kiu nikio Ngai aroraga. And the other thing I love about this church ni ati most of the time kanisa inaitisha, nyinyi mnapeana.
sidhani kuna kanisa ingine inapea watu kitu kuliko ile iko JCM. So may God bless you na makombe manyu mathi na mbere na kuarama na hii compassion isiishe, and you can count on my partnership. Pastor Mwangi can confirm. Onoko odigothama, I will be your friend. Onoko odigothama kuri athomaga, I will be your friend. Sababu nyinyi ni watu wazuri. Gerekia, adu wakirigiri ni moedi ya ragia siyasa, theini waka nitha. Ninaheshimu sana madhabahu. Kwa hivyo sitaongea siyasa. Uregiuga, neate gaya tote idhie, hauto kinyete. Tukumbuke Colossians 3:23. Odo urea wa thetureka, tuweke tarega iturekira. Na onakukigia makobe. Ono wa thetokoria waku, duagete makobe. Na umeka angumu. Eti huo, Mungu atusaidie, muombe serikali. No harea tokinyete, nie kugoki goke mwe. Tutigathambie mwana, tute mwana na mai na kirai. Tutikamenwo na tuimene. Gai...